anakuliza kipenga kwa shida safari dakika 45 za kwanza zimeanza African Football League Ahari dhidi ya Simba. Mimi tarehe Cosmas utakuwa nami katika maelezo ya dakika zote 90. Rami Rabia jeri kucheza mpira Mohamed Abdul Modem gusa pira uzuri kabisa kwa Ali Maalul. Maalul Ali Ali Maalul anagisa kosi katika Tadimba Karaba Mahmud jeri kucheza tena huko Usaya Mohamed Yani inagusa bali bado ipo pira kwa nje. Musa anasema ni faida kwa pande wa Simba Sports Club. Show me the Kapombe baba Esther. Rudizo vipi tena baba Esther kama baba Esther. Hero Kironga baka varane moja ya mabeki bora kweli kweli. Pasa kuweza kwa makini na kule kurusha pira. Show me the way Kapombe. Aggregate ni mbili mbili. Ukipasuka hii unarudi nyumbani kuchanja kuni. Na kwa kuna kutose tena kwa haya useneresha hati. Na pambada na kibu deri sipira kuna nje na kwa nifade nyingine tena kwa pande wa Simba. Useneresha hati. Jile kwambia mwamuzi kwamba una kama sikutoa mimi. Ndio acheza pira Edo Kidonga baka varane. Kidonga Kedok. Ndio pira uzuri kabisa huko. Inajele kucheza boko. Dosha katika tari Rami Rabia. Bado bodi mbamba chenda chenda ku Chef Malon Fondo. Goma Fabrice. Luamba. Rusha pira kwa mlinda mlango wake chenda kwa Ari Salim Katoro. Aregusa ya kwanza imefika. Je tu ni kuhakisha kabisa Mwarabu anakufa na kibida mari kibu mkandaji. Kamata pira vyema mlinda mlango Mohamed Rishnawi. Na ule Todori nimekupata pia, Margaret Mseche nimekuona pia, Chedi nimekupata ujimbe wako, Maka nimeona pia ujimbe wako, Salma nimekupata pia kwa uzuri kabisa, Dai nimekuona pia, Elizabeth nimepata pia ujimbe wako. Aliu Jeng. Jeng aliu na thibitu na Sadio Karuti Putin katopasi mkala kini Jeng na utomo nye nje. Inakuwa ni faida kwa pande wa Simba Sports Club. Hamini kina macho na kiona. Aliu Jeng kwa mba ameutoa toaji ule mpira. Mwenye anaangalia amini kwamba ameutoa toaje. Na go kuna kotosi swafi kabisa katika Tadimba Marwan Atia. Marwan Atia anaisogeza bodi na thibitiwa na Shemalon Fondo. Fondo na bodi na potezo mpira kwake Marwan Atia. Aramisha upande kumtafuta Pesta au anachelewa. Kibida tena kwa Mohamed Hani. Anapoteza mali Saido Tibazoki za nafasi kwa pande wa Simba. Haya Saido Nibazoki za Saido. Saido anakwenda na hii Saido Tibazoki za ili lisipo kwa goli na hama. Lisipo kwa goli na acha kutangaza. Lisipo kwa International Stadium. Wekundu wa Msimbazi Simba.
anajiri kucheza ule mpira tena, anaambia todoke sasa. Haya, Sadio Kanuti Putin, Kennedy Wilson Juma, Simba anapaswa kuwa makini kweli kweli. Bado haijaisha mpaka itakapoisha, lakini unahitajika zaidi kuweza kupata walau chochote kitu. Wanahitajika kupata walau chochote kitu. Asha, nimekupata pia. Hai bwana, sawa, nimeona pia ujumbe wako.